Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mpendwa mtazamaji. Siku ya leo nimekuletea topic mpya ambayo ulikuwa uzuri sana, kwa jina inaitwa mwanamuziki na kipaji. Topic yetu ya mwanamuziki na kipaji ndio ambayo tunataka tuzungumzie siku ya leo. Tuko na msanii wetu hapa, atajitambulisha jina lake. Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Ibrahim Rafael. Kwa jina la sanaa naitwa Dekutino. Dekutino, karibu sana katika kipindi chetu hapa cha mwanamuziki na kipaji. Ya, nadhani siku ya leo tutazungumza mengi sana, kwa sababu tutahitaji kujua mengi kutoka kwako. Asante sana mwana. Ya. Bwana mtangazaji. Kwa kitu cha kwanza ningependa nifahamu, unafanya muziki wa aina gani? Yaani sijui nitaweza nikakwambiaje. Kila aina. Napiga reggae. Ya. Taarabu. Ya. Zuke na kadhalika. Unaweza ukaniambia umeanza lini? Na una miaka mingapi katika game la muziki? Kwa kusema game ya muziki ambapo kwa sasa nipo na leo naona mafanzi watanijua, wataendelea wananifahamu pole pole. Yeah. Nimeuanza kitambo, ila kusema watu wanijue ni kwa sababu naona TV yetu MS TV imekuja kunioji. Yeah. Nawaza na mengi na zaidi watendo wanajua kupitia MSTV. Good, nataka nijue una miaka mingapi ndani ya muziki? Oh, ndani ya muziki kwa sasa nitaweza nikasema na miaka hata zaidi ya 10. Ilikuwaje mpaka ukajisikia kuingia katika muziki ukaacha mambo mengine? Nakwambia ni toka nikingaliki kwa kijana tu kadogo, kwa sababu wanasemaga wanamuziki wote huwa mara nyingi wanasema tumeanza tukingaliki watoto. Yeah. Ndio mimi nitaweza nikasema hivyo kwa sababu nimeanza nafanya gita cha debe. Sijui kama watu wa zamani wanakumbuka debe ambazo zilikuwa wanatia ndani mafuta. Ah, kipindi hicho cha zamani kisha tunachukua tunatengeneza debe, tunaweka gita, tunafanya gita. Yeah. Kisha hicho kipindi nikaacha nikapuuzia. Mm. Kwa sababu niko ingali bado mtoto. Mm. Tukaendelea tunakuwa, binamu yangu mmoja akajaga kanaambia, mbona sauti nzuri, ungekuja tukakuwa tunaimba wote kanisani kwa sababu mimi ni Mkristo. Yeah. Akasema tungekuwa tunakuja kuimba wote, nikamwambia mimi siwezi kaingia kwa hiyo tu ya wazee. Mm. Kumbe nilikuwa sijui kama ndio kipaji changu kwenye kitanzia. Mm. Hadi siku ya leo kwenye MSTV wanakuja kuniona. Yeah. Yaani nimeanza hicho kipindi, nikaenda natunga nyimbo, nikakutana na mwalimu Mnyonge Ulimwengu. Mm. Nikakutana na mwalimu Rutaha Bienveni. Akanifunza mziki wa karatasi. Yeah. Na akanifunza kupiga kinanda piano. Mm-hmm. Na nikakutana walimu wengi sana, kina Kapa wakanifunza kugrate gitar. Mm. Wakina Rashidi wakanifunza kugrate gitar. Mm. Wamenisaidia sana kuona hadi siku ya leo. Ninakuwa na mimi najua hata kugusa kidogo, ingalau kidogo mziki. Nabidi niwashukuru. Katika miaka mingi ambayo ulishafanya ndani ya muziki, so kuna changamoto nyingi ambazo labda umeshazipitia. Aiza, kuna faida fulani ambazo umeshaziona, tutatamani kuzijua. Je, ni zipi changamoto ambazo ulishapata? Asante sana bwana mtangazaji, unanifurahisha sana. Hey. Yaani kupitia mziki huyu, mziki una mambo, changamoto ni nyingi sana, usisikii. Hey. Kwanza ukienda studio, maproducer wenyewe hukusumbua. Mara mziki wako ufanye miezi. Hmm. Unaenda panda shuka, ila kuna wengine maproducer wanakuona wanasema basi njoo ufanye mziki. Na hicho kipindi tumepitia mengi sana magumu kabisa, ambayo unajua mwanamuziki, hata mwanamuziki wote yule ambayo tunafahamu hapa mjini. Mm. Bujumbura, kama tu akingaliki bado anaanza muziki, kama kwa vile wanavyosema underground. Mm. Yani mwanamuziki chipkizi. Mm. Ndugu yangu, shida, unapitia mengi kabisa makubwa. Yeah. Kusudi ufikie hadi ujulikane, uwe nyota, ni hatari kabisa. Upon my mother, be it one. Afrique, lift one, Europa,
ne dors pas maman, réveille-toi. Voilà combien de fois tes enfants sont malmenés. Il ne faut pas te laisser comme son va te piétiner. Ils nous appellent clandestins parce que nous fuyons l'Afrique. Et pourtant c'est santé qui font que l'Afrique soit amère. Regarde même tes enfants comment ça te parle. En disant mieux la colonisation que la révolution. Regarde dans l'horizon qu'avait vu des grands leaders pour trouver ta solution. Afrique, lève-toi, ne dors pas. Ne dors pas, maman, réveille-toi. Afrique, lève-toi, ne dors pas. Ne dors pas, maman, réveille-toi. Ils ont aboli la traite, a créé la colonisation. Ils nous ont donné l'indépendance, soi-disant l'indépendance, maman. Regarde dans l'horizon, qu'avait vite le grand leader pour trouver ta solution. Afrique, lève-toi, ne dors pas. Ne dors pas, maman, réveille-toi. Afrique, lève-toi, ne dors pas. Ne dors pas, maman, réveille-toi. Kwa jina naitwa Rukundo Samuel. Na jina la utani sana lenye watu wanazoea ni Flam Kapa au Sami Solo. Sami Solo. Ya, unaweza kutuambia mambo ya gita ulianza lini? Oh, mambo ya gita kama jinsi muimbaji wetu ambaye ametangulia amesema, muziki na mimi pia wa gita nimeanza bado mdogo sana, nasoma darasa la 3 primaire. Tambo sana. Na. Hebu ni kuulize, ni ipi faida ambayo ushaipata katika kazi ya gita? Ya, kazi ya gita kwa sasa inanifikisha sehemu nyingi mbali zaidi, sababu inanilea kwanza mimi peke yangu na familia yangu. Gita na play, kila kitu kinaendeka nyumba, shughuli zote za familia zinaendeka kwa kupiga tu gita. Asante sana. Ndio faida kubwa. Asante sana, hongera sana kabisa. Na ni zipi changamoto ambazo hasa wapiga gita mnakutanana nazo? Ya, changamoto za wapiga gita mara nyingi inakuwa ni kwanza kukosa kwanza kazi. Kama vile mfanya kazi mwingine, kama hakuna sehemu ya kupiga gita, unasikia hapo maana ni kazi inakuwa imefungwa. Hapo ndio changamoto zinakuja ngumu. Au tuweza kufanya na mtu kazi au bosi fulani kaja akakwambia nipigie muziki, mimi tuta malipo itakuwa hivi. Mwisho mbele huko umeshafanya kazi akakorofisha, hiyo inakuwa ukorofi ambao tunakutana nao moja moja. Leo tumekuwa na dekutinyo hapa. Kesho tutakuletea mwingine. Lakini na imani kabisa katika mambo ambayo uliweza kujionea pale, aidha katika show aliweza kutufanyia pale, na imani comment zako nazisubiria kwenye channel yetu ya MMS TV. Hongera sana. Asante sana bwana mtangazaji. Muziki wako mtamu sana. Nakushukuru bwana mtangazaji. Yaani muziki wako kubwa. Asante sana. Asante sana. Sema kitu ambacho unahitaji kusikia, napenda uweze kutupa neno la mwisho kwa watazamaji wa MMS TV. Popote walipo dunia nzima waweze kusikia, ni kipi ambacho unaweza kaomba labda washabiki hivyo mafans, unahitajia wafanye nini aidha wa support nini ili uweze kufanya muziki wako kwa juhudi? Yeah, asante sana. Kitu ambacho nitawaomba wafans ama wapenda muziki wanisupporti, support yao ni kubwa sana. Wakiupenda muziki wangu na mimi watanipa uwezo wa kuwa juu, watanifanya nipande zaidi. Kwa sababu kipaji hicho ambacho mnamaliza kuona sasa hivi, nimepiga piano ama kinanda, na tukipiga pamoja na ndugu yangu mpiga gita mmemuona, Kapa ya Le Soliste,
tukiwa pamoja naye na mimi nikigusa piano na hawa madada wawili. Nimeona mabinti mawili. Aha. Sasa wale mabinti wanatokea wapi? Asante sana. Hao mabinti ndio backing yangu. Backing. Yaani wana tunaimba pamoja kwenye The Winner Band Music. Yeah. Hata kwenye muziki yangu mtasikia wanasema The Winner Band Music. Good. Yani hao ni wana band The Winner Band Music. Na kwanza ni kutoa shukrani zangu za dhati kwa MSTV kwa kuwa imejipatia muda wa kuja kutusapoti kama vile wanamuziki, kutusogeza mbele, na labda ni kuwaomba na zaidi waendelee kutupa huu moyo na kusaidia hata pia na wengine kusudi sana yetu ya muziki endelee kukua juu. Haya ndugu mtazamaji wa MMSTV, kama jinsi unavyoona siku ya leo tunamalizia kipindi chetu hapa, ila usikose kusubscribe, ubonyeze kikengele cha rouge hapo, na pia comment yako ni muhimu sana kutokana na jinsi ulivyoona Mr. Dekutinyo hapo aliweza kutuimbia. Asanteni sana, ila siwezi kushindwa kutoa shukrani zangu za maana sana kwa mtu wa maana ambaye yuko kwenye band camera, niko na Gael KY camera numero 2, niko na Mr. Digi Machine, alafu kwenye microphone hapa mko na yule kijana wenu hapa asiyeshindwa, Ismail Bigirimana Double Lion, pumzi moja haiwashi moto. Ukipenda unaweza kuniita Soma Boy kwa wale ambao wana pumzi fupi.